Mayami. Ama baadu, ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata imani yake na kutekeleza maamrisho yake na kuacha makatazo yake, kwani hii njia ya taqwa ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata sharia yake ndio sababu mama na isiyokuwa na mbadala ya mafanikio ya kweli katika haya maisha yenye kupita na katika maisha yajayo yenye kubakia. Hakuna mafanikio nje ya njia ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu anaweza akapewa tafsiri za uongo au mwenyewe akajipa tafsiri za uongo za kuwa amefanikiwa nje ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hizo zote ni tafsiri feki. Mafanikio ya kweli hayapatikani nje ya ndia ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwanadamu hana khiari, si katika mafanikio ya dunia wala ya akhera, hana khiari isipokuwa kuyatafuta hayo mafanikio na furaha na kufuzu kupitia njia ya kumwamini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kufuata sheria yake, yani kuamrika na maamrisho yake na kukatazika na makatazo yake. Ama baada ya hayo, nimekuchagulieni katika darasa ya leo tafsiri ya a'zamu ayatin fil Qur'anil Karim, tafsiri ya aya kubwa na tukufu zaidi katika aya zilizokuja katika Qur'ani tukufu, nayo ni ayat al-Kursi inayopatikana katika surati al-Baqara, aya nambari 255, aya nambari 255 katika surati al-Baqara. Nayo ni kauli yake Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi, يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Aya hii ameisifu mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kwamba ni a'zamu ayatin fil Qur'ani, ni aya kubwa zaidi
na tukufu zaidi na yenye cheo zaidi katika Qur'ani tukufu. Na matamko haya yanafahamisha kwamba al-Qur'an yatafadhalu ba'dhuhu ala ba'd, Qur'ani inazidiana baadhi yake juu ya nyingine, yani baadhi ya aya za Qur'ani ni tukufu zaidi kuliko zingine. Wal Qur'anu kulluhu a'zam, na Qur'ani yote ni tukufu, lakini hizi aya tukufu zinazidiana fadhila zake na ubora wake. Na kama ambavyo kuna a'zamu ayatin fil Qur'ani, aya tukufu zaidi katika Qur'ani, kadhalika kuna a'zamu suratin fil Qur'ani, sura ambayo ni tukufu zaidi katika Qur'ani, nayo ni suratu al-Fatiha, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu katika Qur'ani katika surati al-Hijr, walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim, tumekupa aya 7 zenye kukaririwa zilizobeba sifa za Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, na tumekupa Qur'ani ambayo ni tukufu sana. Na katika sura ambazo zimetajwa kwamba ni tukufu sana katika Qur'ani ni suratu al-Fatiha, ni suratu al-Ikhlas, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Sura hii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema ta'dilu thulutha al-Qur'ani, fadhila yake na ubora wake inachukua theluthi ya Qur'ani. Ya salam. Ukitaamali, ukitafakari kwa undani, ma huwa asirru fi adhamatiha, ni siri gani iliyopelekea hii iitwe ni aya tukufu zaidi na ile iitwe ni sura tukufu zaidi, na ile nayo sura moja fupi iambiwe inalingana na moja ya tatu ya Qur'ani nzima. Utakuta sababu iko moja na iko wazi, na wanawachuoni wameitaja kwamba ni kwa sababu aya hizi zimebeba tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani aya hizi zinaelezea upekee, yani tauhidi kwa ujumla, upekee wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zile nyanja ambazo huwa tunazitaja siku zote, kwamba Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala ni wa pekee katika matendo yake, ana matendo ya pekee na hakuna anayetenda kama yeye au pamoja naye katika hayo matendo. Kadhalika Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala ni wa pekee katika ibada za waja, yani hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, na waabudiwa wengine wote ni batili, wanaabudiwa bila ya haki na bila ya kustahiki. Na kadhalika Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala ni wa pekee katika majina yake na sifa yake, haitwi yeyote kwa majina yake wala hasifiwi yeyote kwa sifa katika sifa za Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Ndugu zangu katika imani, jambo la juu kabisa ambayo mafundisho ya Qur'ani ama risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, bali risala ya manabii wote, message waliokuja nayo manabii wote, jambo namba moja kwa nafasi ni jambo la tauhidi, yani upekee wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale yote ambayo yeye amepekeka na amehusika. Na utaona kwamba hata lile tamko linalomuingiza mtu katika Uislamu, akiliitakidi na akalitamka, anaingia katika Uislamu, ni tamko la tauhidi linalomaanisha upekee wa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, na akilikufuru mtu anatoka katika Uislamu. Kwa hivyo hapana shaka wala ikhtilafu juu ya kuwa tauhidi ni jambo la mwanzo kabisa katika Qur'ani, katika Uislamu, katika dini ya Kiislamu. Kwa hivyo tukizungumzia kwamba ni upi muhimili ambao ni mkubwa zaidi na ipi ilmu ambayo ni kubwa zaidi,
na ambayo ni tukufu zaidi katika zile ilmu zilizofundishwa na Qur'ani. Tunasema ilmu ya tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ilmu kubwa zaidi, na hii ni kusema kwamba hii ndiyo ibada, tauhidi ndiyo ibada kubwa kuliko ibada zote ambazo mja anazifanya, na ndilo jambo ambalo mja akilifanya anamfurahisha zaidi na anamridhisha zaidi Mola wake kuliko mambo yote. Kwa ukubwa wa tauhidi, siku ya Kiyama, yeyote ambaye atakuja na madhambi vyovyote itakavyokuwa, ili mradi hajakufuru tauhidi na hajaipinga tauhidi, huyo mtu yuko tahta almashia, yuko kwenye utashi wa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Akitaka atamuadhibu, akitaka atamsamehe bure bila ya kumuadhibu hata adhabu moja, na akimuadhibu hakai motoni milele. Ni lazima, tunasema ni lazima kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, ni lazima atoke katika moto wa Jahannam, hatimaye atakuwa maisha yake ni maisha ya peponi. Imekuja katika tafsiri ya kauli yake Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Kuna time watakuja wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala wakiwa motoni, kuna time watakuja watamani lau kama wangelikuwa ni Waislamu. Ni wakati gani? Mufassiruna wanasema watatamba watu wa motoni kuwaambia Waislamu wenye makosa walioingia nao motoni kwa makosa yao, watawaambia ma aghna ankum islamukum ansirtum ma'ana fi nari jahannama, Uislamu wenu haujakusaidieni chochote, mumekuwa na sisi katika moto wa Jahannam. Hapo Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala ataonesha kwamba imani ya tauhidi inamuokoa mtu hata kama ataadhibiwa. Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala ataamrisha, watoeni waliomo katika moto wa Jahannam, anzeni na wale wenye imani ya ukubwa wa dinar. Watatolewa, malaika watamwambia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, tumewamaliza wote wenye dinari moja ya imani, yani wenye uzito. Dinari ni kitu kinachopimiwa uzito kama gramu vile. Alafu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atasema, watoeni na wale wenye nusu dinari katika imani kutoka katika moto wa Jahannam. Watatolewa, malaika watatoa taarifa, watasema wamekwisha wote wenye nusu dinari ya imani. Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala atasema, watoweni wenye dinari, wenye dhara, wenye chembe ndogo kabisa kuliko chembe zote. Wanasayansi zamani, sijui sasa hivi, walikuwa wakisema kwamba chembe ndogo kuliko chembe zote ambayo haiwezi kugawanyika tena inaitwa chembe ya atom. Kwa hivyo watasema watolewe wote wenye chembe ndogo ambayo haiwezi kuonekana mpaka kwa vifaa va microscope, wenye chembe ndogo ya imani watatolewa hali ya kuwa wamekwisha kuwa ni mkaa. Wataingizwa katika mto unaoitwa Naharul Haya. Watawekwa katika mto huo, watastawi kama vile mimea au mbegu inayomea kutoka katika mchanga mlaini wa mafuriko baada ya mafuriko. Watatoka wakiwa na sura nzuri, wataingizwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Watu wa peponi waliotangulia kuingia peponi bila ya kuadhibiwa, watawaita hawa mabwana kwamba ni watu mkaa, kwa sababu walipotolewa waliwaona wakiwa ni mkaa. Kwa hivyo watakuwa wana hilo jina, watakaa kwa muda, watamwambia Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, hili jina limetuudhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawabadilishia jina, wataitwa ni Utaqaur Rahmani. Hawa ni walopata msamaha wa Mwenyezi Mungu Ar-Rahmani, mwingi wa rehma, na atawasahaulisha watu wa peponi lile jina la kwanza, watakuwa wakiwaita ni Utaqaur Rahman. Hapana kilichowaokoa watu hawa, hawana amali yoyote isipokuwa tauhidi ya la ilaha illa Allah. Hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allahu Jalla wa Ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anaridhika sana na hii amali ya kimoyo ya kiimani ya
kumpekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa sababu hiyo ikawa ufunguo wa risala wa kila mtume ni kufundisha watu wake la ilaha illa Allah, na mtu haingii katika dini ya Uislamu wala katika dini ya Unasara wakati huo, wala katika dini ya Uyahudi wakati huo, isipokuwa kwa tamko la ilaha illa Allah. Lilipokuwa tamko hili ni tukufu sana, na akida hii na itikadi hii ni tukufu sana, na ni kubwa zaidi kuliko matendo yote na mafundisho yote waliokuja nayo mitume, ikawa basi aya au sura ambazo zimeelezea kwa kinaga ubaga na kwa undani zaidi masala haya ya tauhidi zikawa nazo zimepata hadhi. Na hii inaashiria kwamba anayesomesha tauhidi na anayesoma tauhidi na anayependa tauhidi hupendwa sana na Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Kuna mtu mmoja ilikuwa katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wa radhiyallahu anhum, ilikuwa kila anaposalisha anasoma sura alafu anaadi na suratul Ikhlas. Masahaba wakawa wameshughulishwa na jambo lile, wakaenda wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume akawaambia, isaluhu limadha yasna'u dhalika, muulizeni kwa nini anafanya hivyo. Akasema yule mtu akajibu, liannaha sifatur rahman wa ana uhibbuha, kwa sababu surati qul huwallahu ahad inaelezea sifa za Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, na mimi ninaipenda sura hii inayozungumzia sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa bishara, akawaambia, mwambieni kwamba Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anampenda. Na bila shaka kuthibitisha jambo kubwa kama hili, Mtume alipokea message kutoka mbinguni kwamba Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala ameleta wahi kwamba anampenda huyo mtu kwa kule kuipenda tauhid. La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ninakushuhudisheni ndugu zangu katika imani, sio katika hali ya fahari, lakini katika hali ya kukuhamasisheni kwamba mimi katika unwani ninazopenda katika khutba zangu au katika khutba zinazotolewa na watu wengine, nikiingia msikitini nikasikia khutba inazungumzia masala ya tauhidi, huwa ninasikia burudani sana na moyo unapata inshirah. Na ukitaamali adhkari alizofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na zikapendwa sana na zikawekwa katika kila position ya maisha, adhkari utakuta zote zinazungumzia masala ya tauhidi. Na utakuta adhkari zina sifa moja kubwa, sifa ya kumhifadhi mtu na kumkinga mtu kutokana na mabaya, sifa ya kulainisha magumu ya maisha, sifa ya kuondosha stresi katika nafsi na kuleta utulivu. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, tanabahini kwamba kwa utaji wa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala nyoyo huwa zinapata utulivu. Hii dhikri imebeba tauhidi, na hii ni dalili kwamba tauhidi ni dawa ya uchawi. Tauhidi mtu ikimuingia moyoni akaielewa vizuri, inatosha kumtibu mtu mwenye sihiri ama kijicho ama hasadi, kwa kumfundisha tauhidi, ikamuingia katika moyo wake, akaielewa, akaibeba, ikajaa katika moyo wake, inatosha kutoa uchafu ulioko katika mwili wake. Na hakuna kitu kinachowakera mashaitani na kuwaunguza na kuwaumiza kuliko kusikia tauhidi au wakiingia katika moyo wa mtu ambaye una tauhidi. Na mimi ninawafahamu kuna watu kadhaa wamepona kwa sababu ya kusikiliza darasa zinazozungumzia masala ya tauhidi. Na nina ushuhuda wa mtu mmoja alipona kwa sababu alikuwa ameniuliza kuhusiana na masala ya, akasema nimefanywa ruqya sana kutokana na hali yangu ya mashaitani. Nikawa nimezungumza naye juu ya ukubwa wa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala na uwezo wake. Lile somo akalielewa vizuri. Baada ya miezi 6 mbele au zaidi, nikaja nikakutana naye, akanambia, nilitaka nikwambie tukikutana, sikutaka kukwambia kwenye simu,
kuanzia siku ile au dakika ile ambapo nilizungumza na wewe ukanisemesha na ukanielewesha juu ya masala ya tauhidi, ilikuwa ndio mwisho wa matatizo yangu. Kwa hivyo tauhidi ni jambo kubwa sana katika Uislamu. Ikiwa mtu atamwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa ibada zote ambazo atamwabudu, lakini akawa amefeli katika tauhidi, basi ibada zake zitakuwa zimesoma sifuri. Qur'ani inasema yeyote ambaye hana tauhidi, amali zake zinaporomoka. Qala Allahu Ta'ala wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min alkhasirin. Tumempa wahai kila nabii, na wewe tumekupa wahai huo huo, kwamba kama utafanya shiriki mara moja, matendo yako yote mema yataporomoka, yatasoma sifuri, na utakuwa ni katika wale waliopata hasara. Kwa hivyo tauhidi ni ibada kubwa zaidi, na shiriki ni dhambi kubwa zaidi. Yani shiriki ambayo ndio inavunja tauhidi ndio dhambi kubwa zaidi kuliko madhambi yote, na tauhidi ambayo inavunja shiriki ndio ibada kubwa kuliko ibada zote. Na hakuna kitu kitakuwa kizito zaidi katika mizani kuliko tauhidi. Nyinyi mnafahamu Nabii Musa alayhi salatu wassalam alimwambia Mwenyezi Mungu Jalla waala, nifundishe uradi ambao kwao nitakuwa nikikutaja nao. Taban Nabii Musa alikuwa anajua kwamba Mwenyezi Mungu Jalla waala anapenda kudhukuriwa. Mwenyezi Mungu Jalla waala akamwambia, ya Musa qul la ilaha illa Allah, ewe Musa sema tauhidi hii, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Musa akamwambia, mbona hii haina uspesho? Si watu wote ni lazima waseme la ilaha illa Allah, na husema la ilaha illa Allah, na ni uradi maarufu kwa watu wote. Mwenyezi Mungu akamjibu majibu yanayoonyesha kwamba umaarufu wa uradi kwamba watu wote wanaujua, ama umaarufu wa sura, ama umaarufu wa maalumati, hiyo haishushi hadhi ya hicho chenye hadhi, kwa sababu eti kinajulikanwa na watu wengi au kinafanywa na watu wote. Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kana kwamba anamwambia hakuna uradi mtukufu kuliko huo, sababu ungelikweko angelimwambia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akamwambia nini hiyo la ilaha illa Allah, akamwambia lau kama hiyo la ilaha illa Allah inawekwa katika mizani na kila kitu ukimwondoa Mwenyezi Mungu, kursi na ukubwa wake, mbingu na ardhi na ukubwa wake, na ardhi 7 na ukubwa wao, magalaksi yote na arshi na maji yote vikawekwa katika upande mmoja, na malaika na viumbe wote wakawekwa katika upande mmoja, na la ilaha illa Allah ikiwa imesemwa, yani imesemwa kwa dhati, ikawekwa katika upande mmoja, la malat bihinna la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah itakuwa ni nzito zaidi kuliko vyote ukimwondoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, shika sana tauhidi na kuwa mbali sana na yale mambo unayoambiwa kwamba yanatia kasoro katika tauhidi, au yanakinzana na tauhidi, au yanabatilisha tauhidi, kama vile najisi inavyobatilisha tahara, au kama vile hadathi ambavyo inabatilisha tahara. La ilaha illa Allah, tauhidi ni miftahu aljanna, miftahu abwab alkhair. Tauhidi ndio funguo wa milango ya khairi. Ndio utaona aya hii imefunguliwa kwa hilo tamko Allah. Neno lenyewe la Allah ambalo Mwenyezi Mungu Jalla waala ndio amelipenda sana, na ili jina likatajwa zaidi kuliko majina yote katika Qur'ani. Hili jina la Allah lenyewe lina maana ya tauhidi. Kivipi? Hili jina la Allah hata washirikina wa Kiarabu hawajapatapo kumuita yeyote katika miungu yao kwa jina la Allah. Kwa hivyo tamko hili huitwa nalo Allah Jalla waala peke yake. Kwa hivyo jina la Allah linafahamisha juu ya upekee wa Mwenyezi Mungu Jalla waala katika sifa zake, katika sifa yake ya kuabudiwa, na lina maana ya al-maabudu, mwenye kuabudiwa. Lakini jina hili linafahamisha juu ya tauhidi kwa sababu Allah halina uwingi. Majina mengine kwa mfano Mwenyezi Mungu anaitwa al-Malik, mfalme, lakini hilo jina liko flexible, unaweza ukabadilisha ukasema wafalme. Lakini jina la Allah hakuna Allah wengi katika lugha ya Kiarabu.
aya hii imefunguliwa na Allah ambayo inafahamisha upekee wa Mwenyezi Mungu Azza Jalla katika kuabudiwa kwake, alafu likaunganishwa na tamko linalosema la ilaha, hapana muabudiwa illa hu, isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Na nilipata kusema mimi ningali katika kutafuta, na masala haya ni makubwa, huenda sitapata jawabu, wallahu aalam, mpaka nikaondoka katika dunia hii. Lakini mpaka sasa ambacho ninakijua, huwa ninadhania kwamba hakuna yani sifa tukufu zaidi katika sifa za Mwenyezi Mungu Azza Jalla kuliko sifa ya kuwa yeye ni muabudiwa. Kipengele cha tauhidi ya Mwenyezi Mungu Azza Jalla, katika hiki kipengele cha kuabudiwa kwake, ndio kipengele kikubwa zaidi katika sifa zake, kwa sababu hata zile aya, kwa sababu hata hii aya ambayo imetajwa kuwa ni aya tukufu zaidi katika Qur'ani imezungumza imezungumza la ilaha illa Allah, Allahu Allah, la ilaha, hapana muabudiwa, illa hu, isipokuwa yeye, alhayyu, aliye hai, uhai uliokamilika. Sisi wanadamu tuko hai, lakini uhai wetu haukukamilika. Ndio maana huwa tuna miili yetu wakati mwingine haisensi baadhi ya vitu, na hiyo ni dalili ya kutokukamilika uhai. Udhaifu wa kusensi ni dalili ya kutokukamilika kwa uhai, bali wakati mwingine huwa tunapitiwa na sifa katika sifa za mauti. Kwa mfano kusinzia au kulala, ikawa mtu hasikii au haoni au haelewi chochote. Hiyo ni sehemu ya hizo, ni chembe za kifo katika uhai. Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala ni alhayu, ni aliye hai na ni uhai uliokamilika. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alhayu, yuko hai, uhai wake hakutegemea kuhuishwa na yeyote, bali yeye ni alhayu, aliye hai, uhai unaojitegemea, hakumtegemea yeyote. Na kila kilicho hai na kila chenye sifa ya uhai ambacho si Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, uhai wake ni naqis, uhai wake ni pungufu. Na pili, uhai wake ni wa kuwezeshwa na kusababishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala uhai wake ni wa ukamilifu, kadhalika hakuwezeshwa kuishi na yeyote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala katika majina yake na sifa zake ni al-hayy, aliye hai. Inajuzu mwanadamu kuitwa Abdul Hayy, kama vile ambavyo anaitwa Abdullah, inaweza kuitwa Abdul Hayy. Al-Qayyum inafahamisha juu ya sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa yeye si mwenye kumtegemea yeyote. Al-Qayyum yani al-qa'imu bi nafsihi wa ghayruhu la yaqumu illa bihi, mwenye kubakia, al-Qayyum, mwenye kuwepo kwa kujitegemea. Na kadhalika vingine vipo kwa kuwezeshwa na yeye. Uwepo wa vingine vinategemea uwepo wake Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Idhan al-Qayyum ni yule ambaye yani qaimun binafsihi, la ta'khudhuhu. Tutasoma baadaye maelezo ya, mimi na tafsiri nyingi hapa mbele yangu, lakini nimechagua tafsiri ya As-Saadi hapa, na tafsiri ama na translate ile matini, ile lafdhi ya aya, alafu baadaye tutarudi katika sharh ya al-Imam. La ta'khudhuhu, Mwenyezi Mungu hachukuliwi na kitu gani? Na sinatun, na kusinzia. Na kusinzia au kulala ni sehemu ya kifo, kwa kuwa yeye uhai wake umekamilika. Kwa hivyo la ta'khudhuhu, hachukuliwi na sinatun, na kusinzia, wala naumun, wala kulala. Lahu ma fi samawati, ni vyake vyote vilivyomo katika mbingu, wa ma fil ardhi, na vyote vilivyomo katika ardhi. Ndugu katika imani, kuna tofauti ukisema ni vyake kadha na kadha,
na kusema kadha na kadha ni vyake. Ukianza na hili tamko la kumilikisha alafu ndio utaje vinavyomilikiwa, hiyo inamaanisha kumiliki umiliki wa pekee usiokubali kuchangia na share. Ama ukisema vitu kadha na kadha ni milki yake, haikatai kushare. Qur'ani inasema lahu, ni vyake yeye peke yake, ma, vyote ambavyo fi samawati, viko mbinguni. Na as-samawati ni tamko linalojumuisha mbingu 7 na kila kilichomo juu. Lahu ma fi samawati ni vyake vyote vilivyomo katika mbingu, bali mbingu ni zake. Wama fil ardhi, na vyote vilivyomo katika ardhi. Na hii inafahamisha juu ya ukamilifu wa mamlaka. Mamlaka ni vimilikiwa, ama umiliki ni inafahamisha juu ya ukamilifu wa mamlaka ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Angalia, wewe unasema hii ni mali yangu, lakini hiyo unayosema ni mali yako bado ni mali ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, na wewe mwenyewe ni mali ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Wewe unasema mimi ni mfalme na huu ni ufalme wangu, lakini wewe mfalme na ufalme wako, nyinyi ni vimilikiwa vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana inakuja siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala atasema limanil mulku, ufalme ni wa nani, umiliki ni wa nani. Na hapo ndio utaonekana ufeki wa milki zote zilizokuweko duniani, kwamba hazikuwa ni milki original, zilikuwa ni milki feki, ni majina ya kuazima tu. Kama vile mtu anavyoigiza, akaigiza kama mfalme, ama akaigiza kama nani, akaigiza tajiri, bilionea, milionea, lakini wala hana sifa hiyo. Kadhalika sisi tutakuwa hivyo siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia wanadamu, wataraktum ma khawwalnakum wara'a dhuhurikum wama nara ma'akum shufa'a, mmeviacha vyote vile ambavyo tulikuwa tumekumilikisheni ardhini, mmeviacha nyuma yenu, wala hatuoni hata kama mna watetezi wowote ambao wanakuteteeni mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika nini vinavyofahamisha ukamilifu wa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, hata hakuna mwenye kumiliki, sio ufalme, kumiliki kule kumsemesha Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala na kumtetea yeyote. Hata jambo la shafaa na utetezi pia ni milki ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Angalia hapa duniani, mtu anaweza kuwa na mamlaka kama rais ama mfalme, lakini kuna watu wa chini yake wanaweza wakamfuata wakamsemesha moja kwa moja bila kumwambia tunaomba tukusemeshe, tunaomba tukuombe. Yani mtu anaenda anamuomba moja kwa moja, lakini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa ukamilifu wa mamlaka yake, hata kuombwa haombwi mpaka aombwe kuidhinisha kuomba. Yani mtu hawezi kwenda kumtetea yeyote mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla mpaka amuombe Mwenyezi Mungu Jalla wala amwambie naomba uniruhusu nimtetee. Alafu akimtetea, baada ya hapo ndiyo Mwenyezi Mungu atoe majibu amekubali utetezi ama hajakubali utetezi. Angalia aya inasema, man dhal ladhi, ni nani huyo ambaye kwamba yashfa'u indahu, anaweza kutetea mbele ya Mwenyezi Mungu, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini yake. Yani si ruhusa kumshufaia yeyote siku ya Kiyama illa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hatofika tu aanze kusema Mwenyezi Mungu mwachie fulani na fulani, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam atasujudu ili aombe apewe utetezi, alafu ndio atetee. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, ni nani huyo ambaye anaweza kushufaia na kutetea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kwa idhini yake. Ya'lamu ma baina aydihim, Mwenyezi Mungu huyu anajua vilivoko mbele ya wanadamu, yani vile vya mustakbali, mambo ya mustakbali, na mustakbali hauna mwisho. Mwenyezi Mungu anayajua yote. Katika sifa kubwa za Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala ni hizi zinazotajwa katika hii aya: sifa ya kuabudiwa,
sifa ya uhai, sifa ya kujitegemea, na kwamba vingine vyote vamtegemea Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, sifa ya kuwa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala ni mmiliki wa kila kitu, mwenye ufalme usiokuwa na mipaka, na sifa ya kwamba Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala ni mwenye ilmu. Rabbuna Jalla wa Ala ya'lamu kulla shay'in, anajua kila kitu. Ya'lamu ma baina aydihim, anajua ya mustakbali yote, wa ma khalfahum, na yale yote yaliyopita. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, na viumbe hawajui chochote katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala illa bima shaa, isipokuwa ile ambayo ametaka na akawaonesha, isipokuwa ile ambayo ametaka waijue na akawajulisha. Ndio malaika walisema la ilma lana illa ma 'allamtana, ewe Mola wetu sisi hatukijui isipokuwa kile ulichotufundisha. Elimu zote walizonazo viumbe walitakiwa wasijidai nazo, wala zisiwe ni nyenzo ya kutakabari wakakataa kumsujudia Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kwa sababu elimu zao zote walizonazo viumbe zinatoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Wanadamu ila ile ambayo Mwenyezi illa bima shaa wasi'a kursiyuhu samawati, katika vinavyoashiria utukufu wa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kursiyi yake, kursiyi ambacho ni kiumbe katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, hiyo kursiyi yake ni kubwa sana, imeenea mbingu na ardhi. Ya salam. Mbingu na ardhi, sijui ukubwa wake, sisi hatuna lugha ya kuelezea. Wanawachuoni wa sayansi, bila kuwawekea mipaka ni Waislamu ama sio Waislamu, wamesema bwana, ni katika dunia ya leo ambayo imeendelea sana kimaalumati, kitaaluma, wametengeneza vifaa vya kuona mbali sana ulimwengu huu ambavyo vinaitwa telescope. Telescope ni kubwa sana, sio kama microscope. Telescope inaona vitu vikubwa na vya mbali sana, na microscope inaona vitu vidogo sana. Kwa hivyo hizi telescope ambazo ni kubwa sana na zinapishana ukubwa na zinaboreshwa kwa kadiri muda unavyokwenda, zimeweza kuona masafa ya mbali, umbali ambao ni wa kutembea kwa miaka bilioni, sio miaka milioni, miaka bilioni. Angalia sisi tokea tumeanza kuhesabu tarehe za hii tarehe ambayo tulionao sasa hivi, tuna mwaka wa 2025. Ni mbali kweli kweli. Ukirudi kwenye hiyo tarehe moja, hiyo 2, 3, tarehe moja, mwezi wa moja, mwaka wa moja. Leo tuna mwaka 2025. Sasa wanasema hizo telescope zimeweza kuona masafa, yani hawakutaja masafa ni kilomita ngapi, wakasema kwa umbali wa kutembea miaka bilioni, manake kuna mamia, kuna maelfu, au kuna makumi ya miaka, au maelfu, au mamia, au maelfu, au malaki, au mamilioni. Alafu ndio inakuja, ukitoka mamilioni unakwenda kwenye bilioni, alafu unakwenda kwenye trilioni. Wanasema miaka bilioni 24 teleskopu za leo, na mimi hapa ninanukuu maalumati yamesemwa siku za nyuma, yani sina information, huenda sasa hivi yani watu wanaongelea habari nyingine. Mimi nanukuu maalumati ambayo nimewasikia wanawachuoni wakiyasema. Telescope zimeweza kuona umbali ambao ukiutembea umbali huo utahitaji miaka bilioni 24. Kwa mwendo wa chombo gani? Sio kwa mwendo kasi, wala kwa ndege wa helikopta, wala kwa ndege, wala kwa roketi,
wala kwa kifaa chochote kilichotengenezwa na binadamu kinachokwenda kasi sana, bali kwa mwanga ulioumbwa na Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, unaweza kwenda kwa spidi ya kilomita 300,000, kilomita 300,000 kwa sekunde moja. Kwa dakika moja manake 300,000 mara ngapi? Kwa dakika moja 300,000 mara 60. Subhanallah, dakika moja 300,000 mara 60. Hiyo 300,000 mara 60 jawabu lake mara nini? Mara 60, dakika 60. Subhanallah. Kwa mwendo wa mwaka mmoja, miaka miwili, miaka 500,000, miaka uende paka useme bilioni 24 kwa mwendo wa mwanga. Telescope zimeweza kuona hivyo. Ninachotaka kusema hapa ni nini? Kwamba hayo masafa yote haujafika mbingu ya kwanza. Hayo masafa yote ambayo wanadamu wameyagundua na kifaa chao kikawa kimegonga hapo, haujamaliza mbingu ya kwanza, haujafika mbingu ya kwanza, sio haujamaliza, haujafika ile inayoitwa mbingu ya kwanza iliyotajwa katika Qur'ani, mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, saba. Haujafika mbingu ya kwanza kwa sababu huko kwenye mbingu ya kwanza huko ni siri, viumbe hawafiki huko wala hawajui yaliomo huko. Hizo waja'alna samaa saqfan mahfudha, yani mbingu ni anga ambayo imehifadhiwa, elimu za binadamu hazifiki huko. Kwa hivyo hii anga yote ambayo unaambiwa wanadamu wanaogelea, wanaielezea, wanaizungumza, hiyo ni sehemu chini ya mbingu ya kwanza. Hayo masafa yote haujafika mbingu ya kwanza, na wao wanakiri kwamba hawajafikia hata kudhania kwamba wamefika nusu ya kitu, wala hawasemi kwamba inaelekea tunafika ukingoni mwa vile wale matufi ambayo tunaweza kuyaona katika anga. Sasa ufike mbingu ya kwanza, kama utafiki, kama ingilikuwa inaweza kufikika, lakini haiwezi kufikika mpaka kiyama kitasimama. Wanadamu hawezi kupenya wakaingia kwenye mbingu ya kwanza wakaenda kujua asrari za mbingu. Hawezi kuingia mbingu ya kwanza wala mbingu ya pili wala mbingu ya tatu. Masafa ya unene wa mbingu ya kwanza ni miaka 500. Miaka 500 sio hii ya kwetu, miaka 500, alafu 500 baina ya mbingu na mbingu, 500 unene wa mbingu nyingine, 500 baina ya mbingu na mbingu, alafu mpaka ufike mbingu ya 7. Hizo mbingu ni kubwa mno. Hiyo mbingu moja ni kubwa mno kuliko, sizungumze ardhi, mbingu moja ni kubwa kuliko anga hii ambayo tumeizungumza. Alafu mbingu ya juu yake ni kubwa zaidi kuliko mbingu ya chini yake. Alafu ukishamaliza mbingu 7 kuna kiumbe kinaitwa Kursi. Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala amewapa wanadamu taaluma ya kujua kitu kidogo katika huu ukubwa wa ulimwengu, ili akiwaambia, ili waelewe tamko lake Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Kursi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imeenea mbingu na ardhi. Kursi ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala imeenea mbingu na ardhi. Na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikasema, hizo mbingu 7 sio anga 7 hizi za kwenu mlizozizungumza ukubwa wake. Hizo mbingu 7 ukiziweka kwenye kursi ni kama vile umechukua sarafu 7 ukatupa katika jangwa. Subhanallah. Hiyo kursi ina ukubwa wa kitu gani? Na hiyo kursi ukiipeleka kwenye kiumbe kinachoitwa arshi ni kama shilingi umetupa katika jangwa. Kursi ndiyo kiumbe arshi ndiyo kiumbe kikubwa kuliko vyote, na kursi ni kubwa. Alafu juu ya kursi kuna maji, baada ya maji kuna arshi ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, na Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi, wala haitegemei arshi wala hahitaji arshi, lakini katika taratibu zake na protokali zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko juu ya arshi. Kwa hivyo arshi ni adhamul makhluqat. Hapa anataja kiumbe katika viumbe ambacho sio kikubwa kuliko viumbe vyote, ambacho kinaitwa kursi. Yenyewe kursi wasi'a, imeenea, imekuwa na wasaa wa as-samawati, mbingu zote 7, wal ardhi, na ardhi. Mwenyewe Mwenyezi Mungu atakuwa ni mkubwa vipi? Kursi ni katika viumbe vya ghaibu, ni katika viumbe vilivyofichikana, na kanuni ni kuwa vile vilivyofichikana, sisi kanuni yetu ya akida na imani ya Kiislamu
huwa hatuwezi kujitanua katika kutoa maelezo zaidi ya kile tu kilichosemwa, hata kama kitakuwa ni kipana ama ni kifinyu. Imetajwa katika hadithi kwamba kursiyi ni maudhi'u qadamai rahmani, ni mahala pa kuweka nyayo mbili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukisikia nyayo ni kama alivyosema mkono. Ukoje hatuujui, ukubwa wake hatuujui, namna yake hatuijui, sura yake hatuijui. Kwa nini mnasema? Tunasema kama alivyosema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallama, qadamai rahman. Unapozungumza kidole cha Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, ni kidole kinacholingana na yeye mwenyewe na ukubwa wake na utukufu wake na uzuri wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ana sifa ya kuwa ni mzuri, ana sifa ya kuwa ni mkubwa, ana sifa ya kuwa ni mtukufu. Kadhalika sifa zake zinazungumzwa kama ambavyo anazungumzwa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kursi yake imeenea mbingu na ardhi, wala yauduhu hifdhuhuma. Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala akasema, wala yeye hachoshwi, hapati tabu, hatumii nguvu nyingi katika kuhifadhi mbingu na ardhi. Sikwambii kuhifadhi wewe kiumbe, akuhifadhi na vichawi au na vijini au na vishetani au na vihasidi. Mtegemee Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, mtegemee aliye hai ambaye hafi. Watawakkal ala alaziz arrahim, mtegemee mwenye nguvu na ana huruma. Alhayy, aliye hai. Usiwe na wasiwasi. Washirikina wakivaga hirizi zao wanakuwa comfortable na hirizi zao, na wala kile walichonacho hawana haki wala hakina sifa ya kuwapa relief na kuwa comfortable. Wewe kwa nini unamtegemea Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala na umesoma uradi ambao Mwenyezi Mungu Azza Jalla amekwambia ukiusoma utahifadhika? Umesoma aya ambayo umeambiwa ukisoma utahifadhika. Kwa nini unakuwa hauna confidence, haujiamini? Kuna mtu mwingine akisikia tauhidi namwambia akate hirizi zake, anaanza kusema anamkata hirizi, alafu soma ayatul kursi. Kata hirizi, fanya uradi. Kata hirizi, soma qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Mwenyezi Mungu Azza Jalla ameleta message kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukizisoma hizi utakuwa salama. Mtu anaona akikata hirizi yake anakuwa ana riski maisha yake, ana riski uhai wake, mazingira shughuli zake, ufalme wake na utawala wake na mamlaka yake na kiti chake. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anawahifadhi waja wake. Wayursilu alaykum hafadha, anakuleteni walinzi na mabodyguard ambao ni malaika. Na kafanya hivyo sio kwa sababu hawezi kukulindeni. Yeye Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hashindwi hata kuzihifadhi na kuzilinda mbingu na ardhi, na ndio maana unaziona mpaka leo zimebakia salama. Mashetani hawajaweza kuzibomoa mbingu wala kuzitikisa. Allahu Jalla wa Ala akasema, inna Allaha yumsiku as-samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anashikilia mbingu na ardhi zisije zikaondoka na zingelisambaratika lau kama angeliachiwa mwingine asiyekuwa yeye kwa sekunde moja tu, au kwa kitu katika sekunde, kila kitu kingeliharibika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Azza Jalla ndiye ambaye anashikilia mbingu na ardhi, wala yauduhu hifdhuma, wala hazimchoshi wala hazimtaabishi wala hazimchoshi kuzihifadhi. Wa huwa, na Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, al-Ali, yuko juu sana ya kila kitu. Al-Ali, ulama wametafsiri hapa ni uluu adhati, yani dhati yake Mwenyezi Mungu Azza Jalla iko juu, yani yeye mwenyewe dhati yake yuko juu. Kadhalika uluu sifati, Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala sifa zake ni za juu. Kwa hivyo ukisoma sabbih isma rabbikal a'la, litukuze jina la Mola wako wa juu. Mola wa juu yani yeye mwenyewe, na wa juu sifa zake na utukufu wake. Al-Azim, ambaye ni mkubwa sana, ukubwa ambao umezidi kila kitu. Abdurrahman Saadi katika tafsiri yake ametoa maelezo yafuatayo katika kuitafsiri ayatul kursi. Amesema, akhbara sallallahu alayhi wasallama, ametoa taarifa Mtume sallallahu alayhi wasallama, anna hadhihi al-ayata
a'dhamu ayati alqur'ani, kwamba aya hii ni aya tukufu zaidi katika aya za Qur'ani. Lima ihtawat alayhi min maani tauhidi. Kwa sababu gani imekuwa ni kubwa? Kwa sababu imebeba mafhumu na maelezo ya tauhidi. Wal azamati, na inaelezea aya hii utukufu wa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, wasi'ati sifati lilbari, na inazungumzia ukubwa na upana wa sifa za muumba Taala aliyetukuka. Fa akhbara annahu, Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala ametoa habari katika aya hii kwamba annahu, kwamba yeye Allah alladhi lahu jami'u ma fi maani al-uluhiyya, ambaye anastahiki tafsiri zote za kuabudiwa. Lile tamko la kuabudu, yeye anastahiki tamko hilo kwa upana wa maana yake. Wa annahu la yastahiqu al-uluhiyyata wal-ubudiyya, na kwamba hastahiki kuabudiwa wala hastahiki sifa ya uungu illa hu, isipokuwa yeye. Fa uluhiyatu ghairihi wa ibadatu ghairihi batila, kwa hivyo uungu na kuabudiwa kwa yeyote asiyekuwa yeye, huo uungu na huko kuabudiwa ni batili. Wa annahu alhayy, na ametoa taarifa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala kwamba yeye yuko hai. Lahu jami'u maani alhayati alkamila, anasifika na tafsiri kwa upana wake ya tafsiri ya neno uhai uliokamilika. Mina sam'i, katika ukamilifu wa uhai ni usikivu, yani kusikia ni katika alama za uhai au ni katika maana za uhai. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla mina sam'i, anasikia, na ndio maana usikivu wake hauna mipaka. Hii inaashiria ukamilifu wa uhai wake. Wal basari, na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anaona bila ya mipaka. Wal qudra, na Mwenyezi Mungu ana uwezo bila ya mipaka. Wal irada, na Mwenyezi Mungu ana utashi bila ya mipaka. Wa ghairuha, na zingine katika mina sifati dhatia, katika sifa zinazohusiana na dhati yake. Kama anna al-qayyum, kama ambavyo na vile vile neno al-qayyum ama sifa ama jina hili la al-qayyum, tadkhulu fihi jami'u sifati al-af'ali, zinaingia sifa zote za utendaji. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tulipata kusema kwamba ana utendaji. Mwenyezi Mungu hutenda utendaji wa pekee. Katika hili tamko la al-qayyum zinaingia tafsiri zote za neno kutenda. Liannahu al-qayyum, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni al-qayyum alladhi qama binafsihi. Nini maana ya al-qayyum? Ni yule ambaye kwamba qama binafsihi, amesimama, amekuwepo kwa nafsi yake. Binafsihi, kwa nafsi yake, si kwa kumtegemea yote. Wastaghna an jamii makhluqatihi, na Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala amejitosheleza, hana uhitaji na kiumbe yeyote. Waqama bijamii almawjudati, na Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala ndiye ambaye amevifanya viwepo vyote vilivyopo. Fa aujadaha, yeye ndiye ambaye amevifanya viwepo. Wa abqaha, na yeye ndiye amevifanya vibakie. Wa amaddaha, na yeye ndiye ambaye amevipa. Bijamii ma tahtaju ilayhi, kila ambacho hivyo vilivyopo vinahitajia, yeye ndiye ambaye amevipa mahitaji yao yote. Fi wujudiha, katika kuwepo kwake mahitaji yanayopelekea viendelee kuwepo. Wa baqauha, na kubakia. Wa min kamali hayatihi wa qayyumiyatihi, na miongoni mwa ukamilifu wa uhai wake na kujitegemea kwake. Annahu ta'ala, ni kwamba yeye Mwenyezi Mungu, la ta'khudhuhu sinatun ay nu'asun, hachukuliwi na kusinzia, wala naumun, wala kulala. Lianna as-sina, kwa sababu as-sina wa naumu, kwa sababu kusinzia wa naumi na kulala, inama huwa ya'ridani lilmakhluq, vitu hivi vinampata kiumbe. Alladhi ya'tarihi ad-dha'f wal 'ajzu, ambaye anakumbwa na udhaifu na kushindwa. Wal inhilali, na kumalizika. Wala ya'ridani lidhi al-'azama wal kibriyai wal galal, wala vitu hivi havimkumbi mwenye utukufu na kibri na ukubwa. Wal jalali, na utukufu. Wa akhbara annahu, Mwenyezi Mungu Azza Jalla ametoa taarifa katika aya hizi, annahu maliku, kwamba yeye ni mfalme. Annahu maliku jamii ma fi samawati, kwamba yeye ni mmiliki wa vyote vilivyomo katika mbingu, wal ardhi, na katika ardhi. Fakulluhum abidun lillahi, vitu vyote ni vitumwa vya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Mamaliku, ni vimilikiwa. La yakhruju ahadun minhum an hadha at-tawr, hatoki yeyote katika huu mzunguko
in kullu man fi samawati. Sheikh As-Saadi akatoa dalili ya aya nyingine inayosema in kullu man fi samawati wal ard, hakuna kilichomo katika mbingu na ardhi, illa ati arrahmani abda, isipokuwa kitakuja siku ya kiyama kwa huyu arrahmani kikiwa ni kitumwa, kikiwa ni kidhalili, kikiwa ni kinyenyekevu. Kwa nini kasema kitakuja siku ya kiyama? Kwa sababu hapa duniani kuna changa la machoni, watu hawajauona utumwa wao haujawa clear kwa baadhi ya watu, hauonekani, hawajioni kwamba wenyewe ni watumwa. Siku ya kiyama huo utumwa wa wanadamu waliokuwa nao duniani na wakati wowote utaonekana siku ya kiyama, kwa sababu wanadamu wote watakuja, hao wafalme, hao wakubwa, hao mabusinessman, watu wote wenye walioonekana ni wakubwa. Kuna watu wameonekana hapa ni wakubwa duniani mpaka wengine hata wanaona kwamba kwa ukubwa wake yeye profesa, yeye rais au daktari, hii mambo ya kwenda kusoma madrasa labda ya watu wadogo wadogo, hii mambo ya kwenda kuswali labda ni mambo ya watu wadogo wadogo. Mtu hii kuheshimu wakati usali on the spot ni ya watu wasiokuwa na vikao vikubwa vikubwa kama vya bunge vya kidunia vya kimataifa, mambo ya watu wadogo wadogo, kwa sababu wamejipa ukubwa ambao hawana. Siku ya kiyama itakuja ionekane kwamba huo ukubwa ulikuwa feki na walijihadaa tu. Ndio Allah jalla wa ala anasema in kullu man fi samawati wal ardi illa ati arrahmani abda, vyote vilivyomo katika mbingu na ardhi vitamuijia Mwenyezi Mungu azza jalla vikiwa ni dhalili. Fa huwa almaliku li jami'il mamalik, Mwenyezi Mungu jalla wa ala ndiye mwenye kumiliki falme zote. Wa huwa alladhi lahu sifatul mulk, na yeye ndiye mwenye sifa za ufalme. Wa atasarruf, na mwenye sifa na authority ya kufanya chochote. Wa sultani, na mamlaka. Wal kibriya, na kibri. Wa min tamami mulkihi, na katika vinavyoashiria kwamba Mwenyezi Mungu ni sio tu mfalme bali ufalme wake umekamilika. Annahu la yashfa'u indahu, ni kwamba hakuna atakayeombea mbele ya Mwenyezi Mungu ahad yeyote illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini yake. Fa kullul wujaha, watu wote wenye cheo, washufaa, na watetezi wote, abidun lahu, ni watumwa wake, mamalikun, ni wamilikiwa wa Mwenyezi Mungu. La yaqdimuna ala shafaatin, hawawezi kuja kusogea kumwombea yote, hata yaadhana lahum, mpaka Mwenyezi Mungu jalla wa ala wape idhini. Qul lillahi shafaatu jami'an. As-Saadi hapa akaleta aya nyingine kutolea ushahidi na kutilia nguvu maneno haya, akasema Mwenyezi Mungu azza jalla anasema waambie wanadamu utetezi wote ni milki ya Mwenyezi Mungu jalla wa ala, lahu mulku samawati wal ardi, ni wake ufalme wa mbingu na ardhi. Wallahu la ya'dhanu, kisha akaelezea As-Saadi masala ya shafaa akasema wala ya'dhanu li ahadin, wala Mwenyezi Mungu jalla wa ala hatumpa idhini yeyote an yashfa, aombe, illa fi man irtada, isipokuwa atampa idhini ya kuombea yule ambaye Allah amemridhia. Yani muombewa ni lazima aridhiwe na Mwenyezi Mungu jalla wa ala. Kuna maneno tunasemaga sio mazuri, arju shafaata min Muhammadin walau artakibu almuharram, nategemea uombezi wa Muhammad hata kama ninafanya madhambi makubwa makubwa. Neno hili baya kwa sababu linawapa watu moyo ya kufanya madhambi makubwa, lakini ni neno la ukosefu wa adabu, kwamba Mwenyezi Mungu mimi nitakupitia kwa Muhammad, nitakukosea lakini napitia kwa Muhammad. Maneno haya kama yanamaanisha hivi vile, nitakukosea alafu nitamuomba Muhammad, ninategemea Muhammad atanishufaia, kwa hivyo hata hautaniadhibu. Arju shafaata min Muhammadin walau kuntu artakibu almuharram. Haya si maneno mazuri ndugu zangu katika imani. Kwa hivyo hakuna yeyote ambaye ataombewa isipokuwa mpaka awe amefanya ya kumridhisha Mwenyezi Mungu jalla wa ala. Wala yartadhi illa tauhidahu, Mwenyezi Mungu haridhiki isipokuwa na tauhidi. Wattiba'i rusulihi, na kuwafuata mitume wake. Subhanallah. Sheikh hapa amepigia mstari nukta mbili kwamba atakayeombewa yatakikana awe ni mtu ambaye ameshika tauhidi, yani hana shirki. Namba mbili, awe huu ni upande wa imani. Namba mbili, kwa upande wa sheria, awe amefuata, amemwabudu Mwenyezi Mungu azza wa jalla kwa zile kanuni zilizofundishwa na manabii, kwa ule utaratibu na protokali zilizofundishwa na manabii. Manake kuna kuabudu ndugu zangu katika imani kwa vitu ambavyo tumevitengeneza, kwa mfumo wa ibada ambao tumeutengeneza kidogo kidogo, tunaanza kufanana na manaswara. Unafahamu
watu wanaweza wakamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasimama. Walikuwa wamekaa wakasimama, alafu wakaanza kunesanesa, yani michezo kidogo kidogo. Baadaye wakule mbeleni watakuwa wanakatika kabisa. Wenzetu walianzaga hivi kidogo kidogo, wa Kristo siku hizi wanakata mauno. Na hii ni dalili kwamba ukitoka katika sheria hautaweka full stop, utaendelea kidogo kidogo, utatoka hatua 1, 2, 3, 4. Baadaye wale wanaokuja mbele watakuwa wametoka mbali sana. Unadhania mpaka sasa hivi tokea alipoondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeshatoka hatua ngapi mpaka leo? Ndio maana tunasisitiza umuhimu na udharura wa kurudi katika mafundisho yale aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, katika dunia tunasema hivi, huwezi kuturudisha kwenye dunia ya mwaka 47 kwenye dunia, lakini kwenye dini kanuni ni tofauti na maisha ya dunia. Kanuni kwenye dunia wewe endelea na badilika, lakini kwenye dini usibadilike, bakia kwenye uzamani. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, ambaye ameleta jambo jipya katika dini, jambo hilo atarudishiwa mwenyewe. Bakia katika uzamani, ili mradi inawezekana kubakia katika uzamani. Kwenye dini hatuzungumzi kwenye nguo. Wewe badilisha tu kanzu utakavyobadilisha, badilisha vitambaa vya mabaibu utakavyobadilisha, badilisha ujenzi wa jengo kama jengo la msikiti utakavyobadilisha, tumia mikrofoni, zamani ulikuwa utumii, lakini kile kinachosoma ambacho ni Qur'ani kibakie kile kile. Uislamu, swala ibakie ile ile, haji ibakie ile ile. Nyewe keni barabara ya lami, lakini haji yenyewe ile ya maneno yabakie yale yale. Msije mkasema mnaenda kutumia lugha nyingine isiyokuwa ya Kiarabu katika ibada ya haji au ya sala. Bakieni katika asili. Haya ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Asadi anasema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amesema hatomuidhinisha nabii yeyote, hatompa ruhusa ya kumwombea yeyote ila yule aliyemridhia. Na akasema mwanadamu anaridhiwa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni jambo la tauhidi. Huu ni upande wa imani. Najua Uislamu una upande wa imani na una upande wa matendo. Ndio maana kuna nguzo za imani na kuna nguzo za Uislamu. Hizi ni za imani, hizi ni za matendo. Kwa upande wa imani ni tauhidi. Kwa upande wa matendo mtu afuate maelekezo na aige. Hatusemi aigize, kwa sababu kuigiza ni ufeki. Aige matendo ya manabii, aabudu kama walivyoabudu manabii. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, shikamaneni katika kuabudu na mwenendo wangu na mwenendo wa masahaba. Na Allah jalla wa ala akasema katika Qur'an, walladhina tabauhum biihsan, na wale waliofuata masahaba kwa wema. Katika masala ya dini kuna masala ya kukopi kwa wale watu wa zamani. Ndio maana imekuja katika surati al-Fatiha, ihdina siratal mustaqim, tuongozi njia iliyonyoka, siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umewaneemesha. Wakati Qur'ani inazungumza walikuweko tayari watu wameneemeshwa, masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rudi na wewe urifae katika huo uzamani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja kwamba baadaye kutakuja kutokea mapote mengi mpaka mtu achanganyikiwe, akawapa njia masahaba, akasemaje? Alaikum bisunnati, shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu na masahaba wangu. Angalia alisemaje? Man yaishi minkum, ambaye ataishi katika nyinyi, fasayara ikhtilafan kathira, ataona mambo makinzano mengi, yani ataona njia nyingi sana. Salama ni ipi ya Rasulullah? Fa alaikum bisunnati, nyie rudini kwenye sunna zangu, wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, na mwenendo wa masahaba. Leo ukimwambia mtu turudi kwenye jambo hili, usifanye masahaba wa kufanya, usifanye mtume kufanya, analeta falsafa kibao. Hizo falsafa ndugu yangu zinaweza kukuingiza motoni. Unaweza ukakanyaga ngema ikameguka ukatumbukia. Wewe kanyaga mahala salama, kanyaga pale yani jitahidi kwa kadiri uwezavyo kuhakikisha umesimama aliposimama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Ndio maana katika surati al-Fatiha unamwomba Mwenyezi Mungu, haitoshi tu kusema niongoze njia iliyonyoka, mpaka maneno mbele yameongeza njia ya kina fulani, njia ya wale uliowaneemesha ambao ni masahaba. Bila shaka huwezi kuzungumza watu walioneemeshwa kuliko masahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si katika umma huu wala katika level ya ulimwengu mzima, katika level ya manabii wote na wafuasi wao. Umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio walioneemeshwa zaidi. Tuongoze njia iliyonyoka, njia ya wale ambao wameneemeshwa, yani masahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingelikuwa ni muhali kufuata njia hiyo ya watu wa zamani, kwa nini tuambiwe tumuombe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atuongoze katika njia yao? Qur'ani inasema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw,
wakiwa wataamini kama mlivyoamini nyinyi maswahaba, watakuwa wameongoka. Kwa hivyo hatoombewa yeyote, Mwenyezi Mungu hatoridhia kuombewa yeyote mpaka awe ana tauhidi, yani ameepukana na shirki, wattibai rusulihi, na huyo mtu awe amepita katika mapito ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kila mtu na mtume wake. Watu wa Nabii Musa kumfuata Nabii Musa, ndio watu wa Nabii Muhammad hawataridhiwa mpaka wamefuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman lam yattasib bihadha falaysa lahu min ash-shafa'ati nasib, ambaye hakusifika na hii sifa ya tauhidi na kuiga dini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, hana fungu katika shafa'a. Thumma akhbara an ilmihi, katika hii ayat al-Kursi Mwenyezi Mungu azza wa jalla akatoa taarifa ya kwamba yeye ana ilmu alwasi, iliyopana, almuhit, iliyozunguka kila kitu, wa annahu ya'lamu ma baina aidi alkhalaiq, na kwamba yeye Mwenyezi Mungu azza wa jalla anayajua yaliyoko mbele ya viumbe, min alumuri almustaqbala, katika mambo ya mbeleni, allati la nihayata laha, hiyo mbele haina mwisho. Allah anajua ilmu ambayo haina mwisho. Wama khalfahum, na anajua yale yaliyopita, min alumuri almadhiya, katika mambo yaliyopita, allati la hadda laha, hayo nayo hayana mpaka. Wa annahu la takhfa alayhi khafiya, Mwenyezi Mungu jalla wa ala hakijifichi kwake chochote chenye kujificha. Ya'lamu hapa Saadi akaleta aya Mwenyezi Mungu azza jalla katika sehemu nyingine inayosema ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anajua khiana ya macho na yale yanayofichwa na nafsi. Wanasema khiana ya macho ni mtu ikiwa amekaa na watu alafu likapita jambo la haramu, akajiiba, akarusha jicho akaangalia na wenzake hawajui, lile jicho la kuiba lile Mwenyezi Mungu azza jalla analijua. Wama tukhfi sudur, na anayajua yale yanayofichwa na nyoyo. Wa anna al-khalqa la yuhitu ahadun bi shay'in min ilmi Allahi wa ma'lumati, na kwamba viumbe hawajui chochote katika ilmu ya Mwenyezi Mungu jalla wa ala, na wala katika maalumati illa bima shaa, yani hawajui ilmu ya Mwenyezi Mungu wala hawajui kujua vitu vingine illa bima shaa, ila wanajua kile ambacho Allah ametaka wakijue, minha, katika hivyo vitu. Wa huwa ma atla'ahum, na hivyo wanavyovijua ni vile ambavyo Allah amewaonesha. Ma atla'ahum alayhi, ni vile ambavyo Allah amewaonesha. Min al-umuri shar'iyyati wal qadariyya, miongoni mwa mambo ya kisheria, yani hawajui katika sheria isipokuwa ambayo Allah amewafundisha. Wal qadariyya, qadariya neno hili linamfahamisha matukio, wala hawajui matukio au katika vilivyoumbwa isipokuwa vile ambavyo Allah amewaonesha. Wa huwa juz'un yasirun jidda, na hicho anachokijua mwanadamu katika alipofundishwa na Mwenyezi Mungu azza jalla ni fungu dogo sana, mudmahil, ambalo linafifia, linaonekana kwa mbali, fi ulumil bari, katika ilmu alizonazo Mwenyezi Mungu jalla wa ala, wa maalumatihi, na maalumati yake, kama aliposema Mwenyezi Mungu azza jalla, kama aliposema a'lamu khalqi, mjuzi wa viumbe, bihi, kumjua Mwenyezi Mungu azza jalla, yani kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye anamjua zaidi Mwenyezi Mungu jalla wa ala, wa humur rusul wal malaika, na hawa wanaomjua zaidi Mwenyezi Mungu azza jalla ni manabii na malaika. Subhanaka, walisemaje? Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, Mola wetu utakasifu ni wako, hatujui isipokuwa kile ambacho umetufundisha. Thumma akhbara an 'azamatihi, kisha katika hii ayat al-Kursi Mwenyezi Mungu jalla wa ala akazungumza juu ya utukufu wake, wa jalalihi, juu ya ukubwa wake na utukufu wake. Wa anna kursiyahu wasi'a samawati wal ard, na kwamba akataja katika ukubwa wake, akataja ukubwa wa kiumbe chake, akasema kursi yake imeenea mbingu na ardhi. Wa annahu qad hafidhahuma, na kwamba pamoja na ukubwa wa hivi viumbe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amevihifadhi. Wa man fihima, na vile vilivyomo ndani ya hivyo mbingu na ardhi, min al-awalimi, katika vilimwengu, bil asbabi, amevihifadhi kwa sababu, yani kwa kanuni za kisayansi, wa nidhamati, na nidhamu, allati ja'alaha Allahu fil makhluqati, nidhamu na kanuni ambazo Allah Mwenyezi Mungu azza jalla ameziweka katika viumbe. Miongoni mwa nidhamu ambazo Mwenyezi Mungu azza jalla ameweka katika viumbe, tunaambiwa na wanasayansi, katika miili yetu kuna bakteria. Wanasema hao bakteria ni salama, wanahifadhi mdomo wa mwanadamu usinuke, wanahifadhi mwanadamu asioze. Yani hizi ni katika kanuni alizoziweka Mwenyezi Mungu jalla wa ala. Wa ma dhalika fala yauduhu ay la yuthqiluhu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala pamoja na hivyo hazidiwi wala haelemewi, hifdhuhu, maana kuzihifadhi mbingu, likamali adhamati, kwa sababu ya ukamilifu wa ukubwa wake Mwenyezi Mungu jalla wa ala, wa iktidarihi, na kuweza kwake,
wasi'ati hikmati, na kwa sababu ya upana wa ilmu yake, fi ahkamihi, katika hikma zake, katika hukumu zake. Wa huwa al-ali, na Mwenyezi Mungu ni wa juu. Akasema yani bidhati, kwa dhati yake, yani Mwenyezi Mungu tukisema ni wa juu, yani yeye mwenyewe, ala jamii makhluqati, yeye yuko juu ya viumbe wote, hayuko chini yao wala hakuchanganyika nao. Wa huwa al-ali bi'azamati sifati, kadhalika ujuu wa pili ni ujuu wa sifa zake na utukufu wake. Wa huwa al-ali alladhi qahara al-makhluqat, na yeye namba 3 ni wa juu kwa kuwa amewatenza nguvu viumbe wote. Kwa hivyo ujuu wa Mwenyezi Mungu azza wa jalla uko katika mafungu matatu. Sheikh hapa amesema ujuu wa dhati yake, yani dhati yake iko juu ya viumbe wote. Namba 2, ujuu wa sifa zake, sifa zake ziko juu ya sifa za viumbe wote. Wa kadhalika ujuu wa Mwenyezi Mungu azza wa jalla, kwa maana ya kwamba Allahu jalla wa ala amewatenza nguvu na amewatweza viumbe wote wako chini yake. Wadanat lahu almawjudat, na vitu vyote vimenyenyekea kwa Mwenyezi Mungu jalla wa ala. Wa khada'at lahu si'ab, na vitu vyote vigumu magumu yote ni dhalili na vimenyenyekea kwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Wa dhallat lahu riqab, na shingo zote zimedhalilika na zimeinama mbele ya Mwenyezi Mungu jalla wa ala. Aljami'u li jami'i sifati al'azamati wal kibriya, Mwenyezi Mungu amekusanya sifa zote za ukubwa na kibri, wal majdi wal baha, na utukufu na uzuri. Alladhi tuhibbuhu alqulub, Mwenyezi Mungu ambaye anapendwa na nyoyo, anapendwa na nyoyo, ama sifa zinazopendwa na nyoyo. Wa tu'adhimuhu alarwah, na sifa zinazoadhimishwa na roho na nafsi. Wa ya'rifu al'arifuna, na wenye kujua wanajua, anna 'azamata kulli shay'in, kwamba ukubwa wa kila kitu. Wa injalat an sifa, vyovyote utakavyokuwa ukubwa huo, fa innaha mudmahilla, ukubwa huo ni wenye kufifia, fi janibi 'azamati al-ali al-azim, ukikompea na ukubwa wa utukufu wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wajua aliyemkubwa. Fa ayatun, hii ni aya, ihtawat ala hadhihi al-maani, aya ambayo imekusanya maana hizi, allati hiya ajallu al-maani, aya ambayo imekusanya ilmu hii ambayo ndiyo ilmu tukufu zaidi. Yahiqu an takuna a'zamu ayati al-Qur'ani, ni haki yake kuwa ni aya tukufu zaidi, ni haki yake kuwa iwe ni aya tukufu kuliko aya zote za Qur'an. Wa yahiqu liman qara'aha, na ni haki kwa yule ambaye ataisoma aya hii mutadabbiran, katika hali ya kuizingatia na kuitafakari, mutafahiman, katika hali ya kutaka kufahamu, an yamtali qalbuhu min al-yaqin, ni haki yake moyo wake ujae na yaqini, wal irfan, na kumtambua Mwenyezi Mungu jalla wa ala, na kumkiri, wal imani, na kumwamini, wa an yakuna mahfudhan bidhalika, na ni haki yake huyu haifadhiwe kwa hii imani na kwa hii yaqini, min shururi shaitani, kutokana na shari za shaitani. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu jalla wa ala, yametimia haya maelezo machache kuhusiana na hii ayatul kursi. Tunasema ni maelezo machache kwa sababu yaliyotajwa katika aya hakuna kiumbe anaweza kuyaelezea isipokuwa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu jalla wa ala. Tunamwomba Allahu jalla wa ala atujalie kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.